Jigali yona ile cheza kule Juma Shaban, nzuri sana ile inayokuwa ndani, mpira unakwenda nje. Ni goal kick, mwamuzi asema ni kona. Saidi Bazongiza weka kona ndani, goal! Eritier Ebeneza Makambo anawajaza, anawafunika, funga moja banga la bao. Eritier Makambo, hatimaye anarudi sasa. Eritier Makambo, wanaanza kupotea mapema tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuona kitu kijana Isiaka Luhamba, ilikuwa mbali sana pale, ilihitaji miujiza kwelikweli kuweza kuondosha mpira ule pale. Isiaka Luhamba jaribu kuumba kichwa mpira ule sasa, Nelson Ruta Joke anaambia umecheza foul. Juma Shaban, Juma weka cross ndani, bao la pili. Eritier Makambo anawajaza tena, ndio anarudi kwenye fai. EF anaadhibiwa na Eritier Makambo, bao la pili kwa Yanga. Ilitengenezwa upande wa pembeni, Juma Shaban akatoka kama mkuki hivyo, akaweka krosi dongo ikamkuta Eritier Makambo. Alichofanya ni kusogeza tu kwenye zile net ama zile kamba ama unaweza ukasema nyavu za EF na kuandika bao la pili kwa wananchi. Kipindi cha pili mabao mawili, Juma Shaban alikuwa kwenye kazi kisawasawa. Eritier Makambo anakwenda kuwajaza tena kama kawaida kwa staili yake, mabao mawili katika mchezo huu. Weka mpira moja mrefu pembeni sasa kwa Juma Shaban. Juma Shaban weka krosi ndani, huko nafasi, shoot, nafasi, bao la tatu kwa Yanga. Khalid Ojo Maalim anaweka bao la tatu. Maskini wewe, alikwenda kucheza Isaka Luhamba, alikwenda kuzuia lakini mpira ukatoka katika imaya yake ukakutana na Maalim Khalid Aucho, akausogeza ndani ya kamba. Bao la tatu kwa wananchi Yanga, wanatabasamu. Ukiwa na tabasamu na mambo mazuri huwa anakuja. Tazama, Juma Shaban aliweka cross ile kwa Khalid Aucho, kichwa chake kinaenda kucheza na mlinda mlango Isaka Luhamba, ukamrudia tena Khalid Aucho. Cha kufanya ikawa hakuna zaidi ya kusukumiza kwenye kamba. Bao la tatu kwa wananchi Yanga. Khalid Aucho ni Samuel Onditi. Haya, Dukapel Moloko, pasi imekuwa ni kasi sana ile pasi. Haya, ngome imechukuliwa na Said Oti Bazulkiza kwa Fairidi Musa Maliki. Oh, Makambo! Ebeneza Makambo anaenda kuwafunika na kuwafunua. Eritier Makambo, hat-trick kwake. Sasa anatabasamu. Tazama, walifanya makosa katika sehemu ya ulinzi hefu. Said Oti Bazulkiza akacheza na Faridi Musa Maliki, mpira ukaenda kwenye kichwa cha Eritier Makambo, akauweka ndani ya net. Kufanya mabao ni manne kwa Yanga, lakini ni mabao matatu kwake akifunga katika mchezo wa leo. Eritier Makambo akaenda kuwajaza kama kawaida yake hii, kuonyesha kwamba sasa amerudi Eritier Ebeneza Makambo.